Ai mipaka we. We minyao we. Ai mipaka we. Ai minyao we. Wanangu mipaka we. Ai minyao we. Wachawi mipaka we. Ai minyao we. Wanangu mipaka we. Ai minyao we. Wachawi mipaka we. We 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 minyao we. Wanangu mipaka we. We minyao we. Wachawi mipaka we. We minyao we. We mipaka we. We minyao we. We twende mipaka we. We minyao we. Wanangu mipaka we. We minyao we. Wachawi mipaka we. We minyao we. We mipaka we. We minyao we. Mipaka. Minyao. Wachawi, leo nimewaita kuna kikao cha dharura. Bila shaka mtakuwa mmeshangaa siku leo kwa nini mmeitwa. Akonile? Abe. Sakimba? Ndio mkuu. Manka? Ndio mkuu. Hivi ni nani anaweza akanichezea mimi kwenye hiki kijiji? Natoka lini kauli yangu mimi kapingwa? Milamu? Naam mkuu. Wachawi? Abe mkuu. Hiki ni kikao cha dharura. Lakini mtakuwa mmeshangaa kuwaita siku ya leo. Milamu? Akonile? Sakimba? Manka? Haiwezekani mkuu akadharauliwa. Hii ni aibu na nifedhea. Labda kitu ambacho nini kwamba kijui. Kaundimbe itakiwa aolewe na Kadagaa. Na tulishazungumza. Tukafika mwisho. Lakini matokeo yake Kaundimbe analeta dharau. Sasa basi nitamteketeza Kaundimbe pamoja na mama yake. Mkuu. Ombazigwa muliro. Twake muliro. Mimi na hasira natamani mkamate hivi tausi ni mlambe ni mngatangata. Hey. Amegoma. Kayatimba. Kaukaria moto. Ataoga. Mkuu. Fanya jambo mapema sana. Maana tuna hamu ya nyama. Ndio. Na alivyokuwa kipipipipi na ile minyama. Naamini nyama yake itakuwa imenona kabisa. Na mimi nitaula ulimi mwanzo mwisho. Mkuu. Na hata hivyo Kaundimbe haonekani katika kijiji chetu. Nilikuwa nikimtafuta na mama yake kumbe anamtafuta. Nilikuwa naomba uniangalizie kwenye yale mambo yetu. Yuko wapi na anafanya nini? Mimi kama dada mkubwa nahitaji kujua. Kwa taarifa nilionayo, Kaundimbe amechukuliwa na bwana mwingine. Sasa huenda Bitausi akawa anajua hii analeta unafiki. Na hata hivyo mkuu, mama yake alikuwa ananiulizia mimi. Kumbe anajua mwanae kaolewa. Anastahili adhabu kali huyu mama. Mkuu, mama yake alikuwa ananiulizia mimi. Kumbe anajua mwanae kaolewa. Anastahili adhabu kali huyu mama. Mkuu, mama yake alikuwa ananiulizia mimi. Kumbe anajua mwanae kaolewa. Anastahili adhabu kali huyu mama. Mkuu, mama yake alikuwa ananiulizia mimi. Kumbe anajua mwanae kaolewa. Anastahili adhabu kali huyu mama. Mkuu, mama yake alikuwa ananiulizia mimi. Kumbe anajua mwanae kaolewa. Anastahili adhabu kali huyu mama. Mkuu, mama yake alikuwa ananiulizia mimi. Kumbe anajua mwanae kaolewa. Anastahili adhabu kali huyu mama. Mkuu, mama yake alikuwa ananiulizia mimi. Kumbe anajua mwanae kaolewa. Anastahili adhabu kali huyu mama. Mkuu, mama yake alikuwa ananiulizia mimi. Kumbe anajua mwanae kaolewa. Anastahili adhabu kali huyu mama. Mkuu, mama yake alikuwa ananiulizia mimi. Kumbe anajua
inatakiwa pewa adhabu kali sana. Sasa vita imeanza. Vita imeanza. Mkuu, sisi majamaiti tunapikia chakula, tunaoga na pia tunanywea chai. Kama ni vita iwe vita tu, tupambane mkuu. Tuko tayari. Au mnasemaje wachai wenzangu? Ndio. Na taarifa ninayowapa, Kaundimbe tayari nimeshamkamata. Nimemtupa kwenye msitu mnene. Na wakicheza na mtuma simba anaenda kumtafuna. Bora tukose wote. Haiwezekani akawa na dharau kubwa kama namna hii. Yule mama aliniona mimi kikaragosi kumwondosha mwanae na kwenda kumpa lijitu lisioeleweka. Sasa adhabu yake ni kumla nyama tu, au unasemaje mshirika? Ndio mshirika. Sasa basi, tumeshatangaza vita. Sasa kila mmoja akashika jukumu lake. Maka, Ndio mkuu. utaanza wewe. Nataka uende ukamtandika Bitausi mpaka ajute kwa hilo ulilofanya. Haiwezekani tucheze. Sawa mkuu. Sasa hatuna muda wa kupoteza. Tondokeni. Mambo Poa. mzima? Mzima. Habari tangia juzi. Nzuri. Unajua jana usiku nilikuja kwenu? Usiku? Ndiyo, na kilichofanya nije, nilikuwa tu nimetamani kukuona na nilikuona unaosha vyombo, ila tu nikashindwa kukuita. Unajua kama nilivyokuambia, wewe ni mwanamke mzuri sana, mrembo, unavutia. Kiukweli nimevutiwa na wewe, na mimi nimeamua nikwambie hisia zangu na kupenda pia na kuhitaji. Nahitaji uwe wangu. Amna. Siwezi. Usinikatili kiasi hicho. Empokee hisia zangu. Tazama, nimetoka kijiji cha pili, nimekufuata wewe. Empokee hisia zangu kwako. Sikujali lolote, sikujali fisi wala nyama wakali. Hapana, haitawezekana. Nihurumie. Unajua katika kijiji hiki hakuna mwanaume yoyote mwenye upendo wa kweli na mwenye mahaba zaidi yangu mimi. Na kuahidi nitakupa mapenzi ya kweli kabisa. Asante. Lakini siwezi. Na nimekuelewa wewe tulioongea. Lakini siwezi kuwa na wewe. Mimi naomba niondoke. Sawa, mimi nimekuelewa. Ila kila hatua utakayopiga, fikiria upendo wangu kwako. Sawa. Shikamoo mama. Marahaba. Mama, samahani kama nitakuwa nakukwaza kwa maswali ambayo nitakuuliza, lakini maana yangu sio mbaya, kwa sababu nafahamu ya kuwa wewe ndio mzazi wa Kaundimbe. Hivyo najua taarifa nyingi unazo. Toka tumeachana siku ile kwenye kikao, sijakuona wewe wala mwanao. Sasa sijajua ni sababu zipi ambazo zimewafanya msije, lakini mimi sitaki kujua sana kuhusu hayo. Mimi nataka kujua kuhusu Kaundimbe. Maana ni muda mrefu sijamuona
Na nimejaribu kuwauliza huko marafiki zangu, baadhi ya watu, hata dada mkubwa pia nimemshirikisha katika hili. Hana taarifa yoyote ile. Lakini kwa sababu wewe ni mama na hapa ni nyumbani, basi naomba uniambie Kaundimbe yupo au hayupo. Na kama hayupo, basi uniambie kaenda wapi. Kadaga, umetumwa? Hapana mama. Unafahamu fika Kaundimbe ni rafiki yangu. Hivyo nimekuja kuuliza tu ili nijiridhishe. Hayupo. Sawa mama, mimi nimekuelewa. Lakini naomba kujua kama hayupo basi kaenda wapi? Sitaki kuvunja heshima mwanangu. Na sitaki tufike mbali. Kwa ninakuomba ondoka. Kadaga, toka. Mama, lakini sio kwa ubaya. Mimi nataka kujua tu Kaundimbe yuko wapi, kwa sababu Kaundimbe ni mtu ambaye nampenda sana na unalifahamu hilo. Napata shida simuoni. Ondoka. Kadaga, toka. Toka nyumbani kwangu. Mama. Sawa, lakini Nyoko nyoko. Sijalewa bado, mapenzi yatanioa mimi. Achimwene. Ongeza. Sasa niongeze nini hapa? Sijalewa bado, sijalewa. Kijana mdogo unajilisha kwa pombe, utazeeka mapema wewe. Hebu tuondoke. Wanka. Mshirika. Hebu tuondoke huko. Ongeza. Mshirika. Nikwambie kitu. Niambie. Mimi muona Kaundimbe. Kaundimbe? Muona Kaundimbe kwa macho yangu haya. Macho. Muona Kaundimbe.
Niambie. Wewe Kaundimbe umemwona wapi? Hayo pombe yangu basi. Pombe yako nishatupa huko, ndio inabidi uache pombe sasa hizi. Sasa makosea kuitupa. Wewe Kaundimbe ndio yupo muone kwenye ile pombe. Yupo muone na kunywa naye mle kabisa muone na kunywa naye. Kunywa naye mle. Alafu mtamu huyo. Unaongea vitu vya maana kumbe unaongea upuuzi tu. Kwanza nimefurahi. Sikutegemea ungeniambia hivi, kwa sababu tulikutana pale kisimani na ukaniambia unahitaji tuonane tuongee mambo ya siri. Nilifikiria labda nimekukwaza, kumbe unakuja kunipa jibu langu zuri. Hakika nimefurahi. Wewe uishi kuongea. Unajua sisi watu wenye upendo wa kweli lazima tuwe wacheshi na tuwe tunye maneno ambayo yanafurahisha. Basi natosha. Lakini yote ulioniambia yawe kweli. Maana nyewe wanaume hamtabiliki siku hizi. Usije ukaniumiza. Maana nishaumizwa sana. Sitaki kuumizwa tena. Maana wanaume sasa hivi wamebadilika. Na wewe ni mwanaume tofauti sana. Toka siku ya kwanza nakuona. Una moyo wa peke yako sana. Na ndio maana umenishawishi mpaka nimekukubali. Kwa hiyo nakuomba usije ukaniumiza. Nimekukabidhi moyo wangu, sitaki kuumia tena. Hapana. Unajua mimi ni sawasawa na ufutio kwenye daftari. Nipo hapa kufuta machozi yako. Halafu hii dunia inaendaje? Yaani unampata msichana mzuri, malkia, mrembo, unamuumiza? Mimi siwezi kufanya hivyo. Najiona nimebarikiwa. Yaani najiona kabisa kwenye hichi kijiji nitatembea kifua mbele. Huko nikitaja jina lako muda wote na saa yoyote. Yaani hivi ninavyokuambia najiona kabisa nimeokota dodo chini ya 40. Mimi naomba niwahi nyumbani. Mbona mapema? Na kazi nyumbani. Lakini hata hivyo unajua hapa naongea tu, lakini siamini kabisa mwenzio kama umenikubalia kweli kweli. Yaani najiongelesha tu. Mimi naombi. Naomba hata nikubusu ili nijiridhishe kwamba wewe ni wa kwangu. Ndio. Sawa, haina shida. Kweli. Bye. Kweli eh? Mzuri kama huyu na miliki mimi. Hivi unafahamu nini kuhusu Kaundimbe? Maana kijiji chote kimelindima, kila utapopita Kaundimbe, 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 Kaundimbe. Maana imekuwa kama wimbo sasa. Sifahamu. Nilikuwa nataka nikuulize ila umeniwahi. Maana dada mkubwa anamtia joto Kaundimbe hapa kijijini. Unakumbuka dada mkubwa alisema kwa yeyote atakaye kuwa nazo taarifa afu amekalia kimya basi atapewa adhabu kali. Mimi mwenzako nina kifua cha kutunza siri za watu. Na hata kama ningejua, ningekopa siri yangu mimi na wewe. Nisingemwambia mtu yote. Sijui umenielewa? Basi sawa. Ila usije kama mpelelezi, maana uko karibu na damu kubwa. Usije kama amekutuma kunipeleleza. Hapana. Mimi nilikuwa nakuuliza tu. Nitake kujua. Ila ondoa hofu na mimi. Sawa. Sawa basi. Tuendelee na kuchuma mboga. Sawa.
Akina dada mambo. Oh. Wazima. Wazima. Gena mashamba kise pia gena haya. Na dada, sasa mimi nataka niwaulize jambo moja tu. Hivi mnamjua Manka? Manka mtoto Salmaki. Huyo. Kumbe wewe unamjua huyo. Amjamuona huku leo? Tulikuwa naye jana. Ila leo hatujamuona. Ila si mkitoka hapa mnaenda kwao? Mimi sikilizeni niwaambie sasa. Mimi nataka nyinyi leo muwe marafiki zangu, sawa? Inawezekana kweli? Mimi nashangaa. Sikilizeni sasa rafiki zangu. Mkimuona nje mniambie, mniletee taarifa, sawa? Takuja niwape, unaona hapa? Takuja niwape maandizi, nitawapa maanazi. Si unaona kama nazi nakula michungwa kama haya hapa, yakishaiva machungwa kabisa nawaletea, sawa? Vipi? Kwani kuna shida? Mpaka tukuletee taarifa? Hamna kabisa. Hamna tatizo kabisa. Ila mkimuona mwambie kwamba nimemsalimia, sawa? Bye. Hizo akili zake zipo timamu kweli? Hata simuelewi. Kaja tu kumuulizia Manka. Tuendelee na kuchuma mboga. Bitausi, unajifanya wewe jeuri eh? Nakuuliza, unajifanya wewe jeuri? Wewe kupinga maamuzi yangu mimi wewe? Sasa tutaona kama utakuja kumpata huyu Kaundimbe. Kumbe unadharau eh? Sasa basi, nataka nikuoneshe. Mzee Kikoti, namtaka binti yangu. Muda wote mimi nahangaika, najua kabisa binti yangu umemchukua wewe. Mzee Kikoti, namtaka Kaundimbe. Mzee Kikoti, namtaka Kaundimbe. Mimi sikuogopi. Mimi ndio Bitausi mnyama. Simuogopagi mtu yoyote. Mzee Kikoti, nataka kujua upande wangu wa pili. Kama ukuu huko Kilingeni, sio kwangu mimi. Namtaka binti yangu. Mzee Kikoti, namtaka binti yangu.